Na ng'ombe 11 na mbuzi 16 umepatikana na maafisa wa usalama katika kaunti ya Isiolo na kuweza kukabidhiwa mwenyewe. Mwanahabari wetu Sile wa Kesho anaarifu. Ng'ombe hawa 11 na mbuzi 6 ni miongoni mwa mifugo wa Edward Kalunge walioibiwa mapema mwaka huu na wezi wa mifugo katika eneo la Atani lililoko Ngaremara, kaunti ya Isiolo. Hata hivyo, Edward hakusita kuwaeleza maafisa usalama waliomkabidhi mifugo wake masikitiko yake kuhusiana na ng'ombe waliobaki mikononi mwa wezi. Kwa sababu zilikuwa ng'ombe 22 na mbuzi 34. Ningeomba tafadhali, mimi sina kazi ingine ya kufanya na sina tengemeo ingine, mimi ni mkulima na mimi ni mchungaji. Ningeomba serikali hizo ng'ombe zingine zimebaki, kwa maana mahali hiyo imetoka kuna zingine hapo. Ningeomba tafadhali hizo zingine mahali hizo zimetoka sitoke hata hizo. Kamishna wa kaunti ya Isiolo amewalaumu baadhi ya wafugaji kwa utepetevu unaochangia pakubwa katika kuibiwa kwa mifugo wao. Na kazi ya kutafuta inaendelea. Pia Jumapili pia kulikuwa na wizi wa mifugo kutoka sehemu hiyo tena, na hao hata mtu mmoja akauawa. Na hiyo mifugo pia pato tunatafuta, pia imepotelea pande ya Atan. Nataka kufanya follow up tujua hiyo mifugo imeenda wapi. Sile ng'ombe ambazo nimerudishiwa ni ile kidogo kidogo na ile imekonda konda, hata kama ni yangu najua kulete kulingana na vile iko. Wamechagua ile mzuri mzuri, wameniachia zile njao ndogo hata ambazo asina wa mahali ya kunyonya. Machiefs na ile wazee wa pande ya hii mahali mifugo lipatikana wameshirikiana, tutafanya kazi pamoja tuhakikishe kwamba wezi ya mifugo imeisha. Thank you. Japokuwa hakuna mshukiwa aliyekamatwa kufuatia wizi huo, maafisa usalama wamesisitiza haja ya wenyeji kuwafichua washukiwa ili wakomeshwe. Sisi Sile wa Kesho, KTN News.